wakafika katika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Amen. Wakakaa kwenye ukingo wa mto wa Yordani kabla ya kuvuka, waanze kujiandaa, wanasubiri utaratibu utokao kwa Bwana Mungu atoe maelekezo, maana wao jukumu lao ilikuwa ni kusikiliza kutoka kwa Bwana. Amen. Ili waweze kuvuka, waingie ng'ambo, waingie kwenye nchi yao, kwenye baraka zao, kwenye nchi ambayo Mungu aliwampia, nchi yenye utoshelevu, nchi yenye utiririka maziwa na asali. Amen. Maziwa na asali yaliwakilisha baraka za Mungu kwenye ile nchi, kwamba nchi yenye utoshelevu, nchi yenye neema, yenye baraka, iliyobarikiwa na Bwana, yenye utoshelevu wa kila kitu. Amen. Jamani, amina. Amen. Kuvuka ipo kazi. Wengi walishia njiani. Amen. Wengi walikufa jangwani. Wengi waliuawa vitani. Ipo kazi kwenye kuvuka. Jamani, amina. Kazi ipo kwenye kuvuka. Leo tunakwenda kumaliza mwaka, lakini tunao wengi ambao wameishia njiani, wameshindwa kufika ng'ambo, wameshindwa kuvuka kwenda mwaka mwingine. Amen. Tunazo siku 4. Ni siku 3, siku ya 4 ndio tunaingia kwenye mwaka mwingine. Amina, amina. Alhamisi tunamkia siku ya mwaka mwingine wa kuikabili Yeriko, na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu hadi taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Walivuka kila mmoja, kila kabila, kila jamaa wakavuka, yale maji yalisimama. Jamani, Bwana sifa sana. Nataka nikwambie kwamba huo ndio ulikuwa muujiza wa kwanza wa Yoshua. Tangu kuchaguliwa kwake, Bwana akampa muujiza wa kipekee. Maji yaliyokuwa yanakimbia, maji yaliyokuwa yanaporomoka yakasimama kama nchi kavu. Amen. Jamani, Bwana sifa sana. Amen. Mungu wetu ni Mungu mweza. Anaweza kubadilisha asili yoyote, anaweza kubadilisha matokeo yoyote, anaweza kubadilisha hali ya hewa, anaweza kubadilisha kutoka kwenye hali mbaya, kutoka kwenye kushindwa. Kama aliweza kuyasimamisha yale maji, Bwana anaweza akasimamisha hata mambo yanayoweza kutokea juu yako. Mambo mabaya yanaweza kutokea juu yako, Bwana anaweza kuyageuza na kuyabadilisha, maana Mungu wetu yuko juu ya asili zote. Amen. Bwana akayasimamisha yale maji. Amina. Israeli wakavuka wote. Amen. Nani asubuhi ya leo nasema Bwana asimamishe yote yanayokukabili katika maisha yako. Bwana asimamishe yote yanayokusababisha uishi pasipo furaha. Bwana asimamishe paraa, mikosi za kila namna juu yako. Bwana asimamishe yote yanayofuatilia maisha yako. Bwana yasimamishe, ili mwaka unaokwenda kuingia uwe mwaka wenye furaha.